Oya, ni aje uji nikimwana? Let me alone. What? Achana na mimi. Buda kwani tulikosana? Usinipigie simu. Mbona nisikupigie simu bro? Kaha una mpango wa mafomu. Mafomu ziko, mafomu ziko. Unakumbuka ile biashara tulisema tutaanza? Yes man. Unaona tuanze lini hivi? Imwaka. Ya manze tujikaze tuanze imwaka kaka. Wewe so form si fudu ngapi? Mita mbili. Eh, mita mbili bro umejikaza. Guess niko na ngapi? Na soko mshwari. Manze mi bado niko chini. Hiyo business roughly tatu cost how much? Mita tatu. Ai, kwani unataka tuanze kuuza nini? Soda na chapo. Ai, soda na chapo sasa ni business gani? Hata mimi mwenyewe siwezi kula soda na chapo. Acha kiburi, punguza kelele. Sio kiburi bro, but eh, soda na chapo zi. Sasa before hata tujue tutauza nini, tutauzia wapi? Jumi for now mimi sina pesa ya kuuzia. Wewe uko na pesa unaweza uzia? Niko na kibanda ya mboga. Kibanda ya mboga zini. Huwezi pata pesa na ka ofisi hivi. Nina ofisi kwa Mwea Tembele. Mwea Tembele. Sasa huko tutaenda kuuza nini? Mchele. Mchele tena bro. Ai, mara soda na chapo. Ah, buda mimi sidhani kichwa yako itaizana na biashara juu hata hauna ideas. Fuck you nigga. What? So tuanze matusi eh? Haki ya nani? Unajua mimi hata vita naweza kuwekelea bro. Mimi siogopi. Eh, hata mimi siogopi. Unaogopi? Mbona niogope? Eh, na kama unataka tuendelee na hii biashara, kwanza apologize. Pole. Nice one. Sasa jua tuna ndio ya kutosha. Ni nani na nani tunaweza ongelesha watu join? Aro boy kan kaka chuo kali. Ah, chana na kina kan kaka. Fanya hivi. Pigia Huda simu, umwambie tupe mkopo. Huda simu washike. Ni nani anaweza shika phone saa hii atuokolee? Mtoto wa Diana. Enyewe bahati anaweza tuokolea. Ukimpigia umuongeleshe with etiquette anaweza tuokolea. Hebu niambie ukimpigia utamuitisha hiyo mkopo aje? Nataka hiyo do. Eh? Atutaitisha mkopo aje? Nataka hiyo do. Buda huwezi itisha do ya kukopa kama ni yako. Fanya hivi. Ni namba ya nani mwingine uko nayo ndio tujaribu kuwili. Pasta nganga. Ngombe wewe. Pasta nganga. Buda acha hiyo biashara ikae. Acha hiyo biashara ikae. Ngombe hizi.